Lazima kata tu hapa iname iende kwa hiyo. Ikawaje sasa hivi umeona ikawaje? Unasukuma pole pole. Ndio ni basic. Kwa hiyo Double 400 meters. Nimepata leo chance ya kutumia free energy 18 mega masola kwa juu na pump hii side nyingine. Sasa tumepata maji mingi sana. Sasa tunafurahia hiyo juu saizi pump yenye tumeweka haitumii stima, ni inatumia solar. Sasa ni free energy, ni zero bill.